Good evening, dear viewer. Welcome to our News at 7. I'm your presenter, Ryan Mayo. But first, let's have our headline. Uasin Gishu Deputy Governor Daniel Chemno urges residents to return schoolhouses. Land grabbing in Uasin Gishu has become rampant. Reasons for increase in immorality and crime rates in Kenya. Uasin Gishu Deputy Governor Daniel Chemno urges residents who have taken schoolhouses to return with an immediate effect. About the issue of school properties, mainly the houses, both into the east and to the west. Some unscrupulous people grabbed. We want to urge them to move out. There is no way you will succeed. Hakuna kitu ulipatia serikali ndio upewe manyumba za walimu. So we want to urge those who are occupying those houses to move out immediately. He further asked the school principal to give him the court order and to give a copy of the same to the residents who have occupied the houses within the school. Wale ambao wameishi upande ule, nasikia court order litolewa. Mwalimu mkuu ambia hawa weekend wahame. I will come to hand over the houses on Monday for you. Just give me the court order, give me a copy. Or by saine on Monday, walimu watarudi kwa hizo mijengo. Increase in crime rates and immorality among the youths is as a result of drug abuse. Speaking to the youth in Uasin Gishu, Okoth Owino from NACADA urges the youth to lead the community well by engaging in sporting activities and other activities that improve their living standards. Najua pengine nita mtu mwingine hata ona mzuri, lakini mimi nasema ndio tukue na jamii ile kamili. Sisi lazima tulinde jamii. Sisi lazima tupunguze ile kitu inaweza dhuru maisha yetu. Mimi nasema hivi, vijana nyinyi ni jukumu lenu kuchukua hiyo fursa na kuongoza jamii. Four men in Uasin Gishu claim their land has been grabbed by Chief Justice Philip Tunoi of Eldoret High Court, who was in charge of legalizing this land in the Eldoret High Court. The men further says they had bought this 400 acres of land at Kaptuktuk from an Asian citizen in 1972. Sisi tulikuwa iko na advocate moja yetu naita Philip Kipto Tunoi akachukua shamba hiyo. Na wase na wamama ilinunua hiyo shamba kwa pesa yao. Tumefanya hii kesi kwa miaka 18. Kama ingekuwa na ukweli, kwa nini Tunoi achakucha kotini aambie sisi alinunua hii shamba namna gani? Kwa sababu vile mwenzetu sisi wenyewe tulinunua hiyo shamba na yeye alichukua kukrap kwa sababu ya uwezo, alikuwa advocate yetu. For this and much more, stay tuned to Joy TV. I've been your presenter, Ryle Mayo.